kabla niko window muadhara ndo atutaki. Apo perfection tunaifanya bila practice. Mbele naona success, nafunga hat-trick. Mindo the chest kwei choi, tisha half-pick. Tangu tuingie kwei mchezo sindo heartbeat. Nairobi City tunairun kama athlete. Das tusijali, atukujaji. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Tusijali, atukujaji. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Iseti hapo, ni kuhando. Alafu kam tutowe loka kia mlango. Ni kuingize ndani ya box kama balo. Julo siwezi kbali kula tu kwa macho. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. After leo utarudisha with salo. After leo na wacha armies na mavalo. Hoka ipitisha fiona kakukua na passport. Kitu kai ni rea ichimbe ndo wipate. Mina nyash kwa hewa ni kama jet ya private. Butia wateja ni kame we kwa magnet. Itatachwa teja hadi wa itane. Das tusijali, atukujaji. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Tusijali. Kwa window muadhara ndo atutaki. Apo perfection tunaifanya bila practice.